Hello, mambo vipi wadau? Karibuni sana katika channel ya Belletech. Na leo katika video hii tutaenda kujifunza namna ambavyo unaweza kuweka matangazo katika video zako za YouTube. Something really special kwa watu ambao wako wageni katika system ya matangazo. So hii video itakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kuweka matangazo katika video zako zote, ikiwa umekuwa tayari umekubaliwa katika system ya matangazo katika YouTube. Ni kitu fulani sio kigumu sana, lakini kigumu kama utakuwa ni mgeni na ndio kwanza umeweza kukubaliwa same ama matangazo katika YouTube. Kwa hiyo kumbuka kwanza video zilizopita zote kama ulikuwa umeshapost katika YouTube, kipindi unaenda ku apply katika monetization pale unakuwa umesha set up kwamba video zako zote zilizopita ziwe zinapitisha matangazo. Kwa hiyo video zilizopita zina shida, matangazo yanapita kama kawaida. Kama uko tayari, umeshakubaliwa na YouTube katika partner program. Lakini sasa shida inakuja katika video zinazofuata, kila video unayoiposti mpya. Ni kwa namna gani unaweza kaweka matangazo? So nataka nikuonyeshe hapa kwa haraka haraka zaidi. Kwa hiyo utaingia katika Play Store na kitu cha muhimu ambacho inabidi unacho ni YouTube Creator Studio ambayo inapatikana katika Play Store. Hii hapa. Hii inaitwa YouTube Studio, ni studio yetu sisi ambao ma creators ambao tunapost video katika YouTube. So inabidi uidownload na kuinstall ndani ya simu yako kupitia soko la Play Store, na baada ya hapa unahakikisha kwamba iko updated, then unaenda unaifungua moja kwa moja katika simu yako. So itaonekana kidesign hivi kama unavyoweza kuona. Baada ya hapo itaweza kufunguka namna hii. Kwa hivyo hii ni taswira tu ya kawaida, hapa chini kuna kuaga na videos, umeona? Kwa hivyo una shida sana, unachotakiwa kukifanya hapa ni kuja katika vidoti vitatu hivi vimstari vitatu kwa huko pembeni, then unakuja katika videos. Na unapokuja katika videos unaweza kaona list nzima ya video zako ambazo umeshaweza kuziposti. Kwa hiyo sisi tunashumu kwamba tumesha posti video mpya, na video yetu mpya lazima itakuwa hapa juu hapa, kwa sababu si video mpya, kwa hiyo lazima itakuwepo kwa hapa juu. Kwa hiyo ndio video yetu mpya, naweza tukai click, na ukishaibonyeza hii video unachotakiwa kuja kukifanya ni kuja kugusa hichi kipeni ama kipenseli kwa hapa juu, sawa? Kwa hiyo utakliki hicho kipenseli ama kipeni, na baada ya hapo utalodi kwa muda mfupi. Then baada ya hapa, kama utakuwa tayari umeshaingia katika system ya monetization ama YouTube partner program, utaweza kuona icon ambayo imeandikwa monetization kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo utakliki hapo katika monetization, na baada ya hapo kwa hapa basi unaweza kaona matangazo yameshaweza kuwashwa. Lakini kama unakuwa bado haujawasha, matangazo yanakuwa yamejizima. Kwa kawaida matangazo yanakuwa yamejizima namna hii, monetized with ads inakuwa imejizima video yote ambayo unakuwa umepost. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya hapa ni kuklik hichi kitufe hapa ili kuweza kuwasha matangazo. So utaklik, na baada hapo matangazo yanakuwa yapo on. Kwa hapa chini unaweza kuona aina ya matangazo. Kwa hiyo nakushauri tu hapa watch hivyo hivyo, kwa sababu wanakuwa wameshaweza kuku setup, wameshaweza kukusetia hapo. Sawa. Kwa hiyo tayari unachotakiwa kukifanya ni kuklik katika save huko juu. So utaklik katika save. Sawa. Tap. Na baada hapo unakuwa tayari umeshaweza kuiweka video yako ipitishe matangazo, na video yako kuanzia hapo itakuwa inapitisha matangazo. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi ya kuonyesha matangazo katika video mpya ambazo unakuwa unazipost katika YouTube kama utakuwa tayari umekubaliwa na partner program ya YouTube. Nafikiri kwa leo niishie hapo, nafikiri utakuwa umeweza kujifunza. Jina langu ni Solomon Mbele, nikutakie kazi njema. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama utakuwa na swali lolote unaweza kaachia katika sehemu ya comment au kutucheki katika WhatsApp yetu ya live support, link yake itakuwa chini ya maelezo ya video hii. Tukutane katika video inayofuata. Peace.